Na wakati nimesoma historia ya huyu mama, nimesikia alikuwa anaenda soko mpaka Shagarika. Huko Tharaka Nithi. Nikasikia alikuwa anaenda soko mpaka Ishara. Kiambere. Nikashangaa huyu mama alikuwa mama wa bidii sana. Kama angekuwa anaishi katika enzi zetu hapa. Kwa hiyo safari yote ya kwenda huko na kwenda huko, pengine angeitwa Tanga Tanga. Na kwa hii biashara alikuwa anafanya kwa sababu hakuwa anaenda huko matembezi. Kwa sababu Ishara sini soko. Huko Siagarika sini soko. Kama tena angekuwa naishi katika hii enzi zetu, angesemekana ni mtu wa kuhustle. Anahustle anaenda pande ile. Lakini sasa amepumzika. Ile amewacha sasa ni yetu sisi kusukuma mbele. Asanteni sana.